Different Party Ranking, na ina noma kabisa bana. Different Party Ranking, takuja kuipiga hapa hapa kwenye Crazy Friday. Ile kwa sasa kabisa bana, naomba kabisa tuende kwenye ngoma tano, kata sio YouTube ambazo kama zipo kwenye trending, tujue kweli kweli nani kabisa leo kama anabeba hizo title, kila kitu kama kinaenda sawa sawa. One more time for the second week, bado ni Kali Cartel, of course, edition ya tatu ile, ndo bado yuko kwenye trending za YouTube right now, trending at number one pande za YouTube. Of course, ni kama movement flani Calligraph alianzisha bana, ame maintain mpaka sizing. Of course, audio ni ya Motif Didon, alafu video ni ya Lollipop, alafu ya mwenyeo pia, amehusika kwenye madirection, inaendelea hivyo, ina make sense. Number two kwenye trending za YouTube this week, of course, ni Wizkid Joro. Of course, inaingia number two, 3 days ago, ndo kama record inatoka. Na by the way, ukikumbuka zile promo ama zile vitu Wiz alifanya, prior to really say Joro ama prior to comeback ya kwake, alidelete, you know, Instagram content yake yote kweli kweli, akaeka hapo juu Joro. Joro inawezekana pia ikawa ni album yake ambayo inakuja, you know, hii record ambayo imetoka ambayo inaingia kwenye trending at number 2, inaweza kuwa ndo ina title hiyo album ambayo Wizkid amekuwa akifanyia kazi for a long time, inaingia kwenye trending kwenye ngoma tano at number 2. At number 3 of course ni Mr. Love Bite Love Lover, toka pande za Usafini WCB, record kweli kweli inaitwa Habibi. This is a brand new joint, bana. 3 days ago ndo kama inatoka hivi. One more time, one more time. Of course, bado Love Love anatuonyesha vocal ability ya kwake tu, na njaa ambayo ametangaza kabisa mtaani. Kazi kabisa kabisa ni WCB, you know that already. Of course, sasa hizi lazima atoke kabisa mtaani na jiprove kwa mwenyewe pia, anaweza kasimama akawa ndo kama, you know, face ya WCB. Nafasi yako nayo bana. Number 4 of course ni Steve O Simple Boy. Three days ago, jamaa alitoa uhalifu kweli kweli. Uhalifu yuko town, you know, jamaa anajiongeza kinoma bana. After vijana kuacha midarati, bado amerudi bana one more time bana kutoa ma record ambazo zipo town. Wewe chukua time yako itafute pande hizo, uelewe mbona kweli kweli Wakenya wameiangalia mpaka inaingia kwenye number 4 za trending on YouTube this week. I'ma check number 4, number 5 right now ni Burna Boy. Of course, record ya Burna Boy ambayo inaingia kwenye top 5 ama ngoma tano, of course, ni Another Story featuring Manifest. Of course, Burna Boy, you know, sifa zake ziko town, inaeleweka bana. Kuingia kwenye trending za YouTube sio kitu mpya kabisa kwake, inaeleweka kinoma bana. Bado ako na Steph London, bado kazi zake zipo kabisa mtaani. Chukua kabisa ngoma tano, kaa nazo kabisa bana. Be back na story zingine zaidi zaidi kabisa. Chukua application ya station kwenye Google Play Store, ukae nayo kabisa kwenye simu yako bana. Nikirudi one more time, a bit refreshing bana, kukuambia wenyewe mwenyewe unaweza kaa kire na masikiza tunes ambazo zina make sense bana. Ndio hapa Butere Knowless akona Tariq.